hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kuwa na afya njema. Tupo katika ulimwengu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameumba, na katika ulimwengu huu ameweka utaratibu ambao unastahiki kufuatwa kupitia kitabu cha Qur'ani na pia kupitia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali hiyo, tukifuata vizuri utaratibu Allah ambao aliotujalia, basi tutakuwa katika hali njema ya amani na mzuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Ndugu Waislamu na ndugu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla, tumo katika taratibu ambazo tumejiwekea wanadamu za kuchaguana kila inapofika muda wa miaka mitano, na miaka mitano hii twaingia tena katika uchaguzi unapofikia Oktoba 29. Allah subhanahu wa ta'ala katutaka tuwe na tahadhari katika kila jambo ambalo twalifanya, lakini kwanza akatutaka tufuate utaratibu wake wa kuwa na amani. Na ndio Waislamu, jambo la kwanza tunalokutana tuanza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yenu. Ikikosekana amani, hakuna hata mmoja awe mcha Mungu awe nani, hakuna atakayefanya ibada ya aina yoyote. Sasa sisi tunatakiwa Waislamu tumshukuru sana Mungu kwa sababu Allah ametuwekea utaratibu na akatujalia kwamba kwa Waislamu na amani ni tamko ambalo ni la awali na natakiwa liwemo katika moyo. Liwemo katika moyo, lakini liwemo katika vitendo. Maana yake tunavyotakiwa katika hii amani itajengeka kwa namna gani? Kuwepo na huruma, upendo na kusameheana. Linapotokea hitilafu, kama mwenzako umemkanyaga, basi muombe radhi, na huyu anayeomba radhi kitaratibu yatakiwa naye asamehe, ili kuepusha kuja kutokezea hitilafu ambazo zaweza zikamwaga damu na kuondosha amani ya nchi yetu. Tufanye uchaguzi kwa amani na salama, lakini yanapotoka matokeo, basi pia tunahitajika kwamba turidhiane kama alivyotuhusia Mtume sallallahu kwamba tufanye nini linapotokezea hitilafu. Basi kubwa tuwe wenye huruma na upendo. Ukipata leo utapata kesho. Baada ya hayo machache, inshallah, ndugu wa Tanzania, kupiga kura ni haki yako, lakini amani ni wajibu wako kuilinda. Kura haki yako, amani wajibu wako.